napenda kuomba radhi wateja wetu wote ambao wamekuwa wakikosa huduma ya umeme kwa siku kadhaa, lakini ni kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha za vuli zimefanya miundombinu yetu ya umeme katika baadhi ya maeneo kuathirika. Lakini hata hivyo, kama mnavyojionea wenyewe, jitihada zinafanyika na mafundi wapo wakihakikisha kwamba wanasimamisha nguzo na umeme unarejea katika hali yake ya kawaida. Mvua zinaendelea hivi sasa na maeneo mengi hapa nchini yameathirika. Kwa hiyo basi imesababisha huduma ya umeme kuchelewa kurejea. Lakini tunachosisitiza ni kwa wananchi kuifahamisha TANESCO mara wanapoona kwamba hawana huduma ya umeme, wasisubiri mpaka, kwa sababu wakati mwingine TANESCO wanakuwa hawana taarifa kama umeme hakuna. Kwa hiyo watupigie simu, waingie kwenye mitandao yetu ya kijamii, watupe taarifa ili mafundi wetu waweze kufanya hii kazi kwa haraka na watu wapate umeme kwa haraka.